wakina mama walio wengi katika kijiji chetu walikuwa wajui kutetea haki zao za msingi katika familia, katika jamii. Na asilimia kubwa nilikuwa namtegemea sana mume wangu. Mwanamke alikuwa haruhusiwi kwanza kuwa kiongozi. Mtoto wa kike alikuwa apeleki shule hata kama akifaulu kwenda shule. Tulikuwa tunazaa tu bila mpangilio wowote. Walikuwa wanajifungulia majumbani, walikuwa wajui hata umuhimu wa kuja kliniki na vifo vilikuwa vingi majumbani. Tulikuwa hatuna sehemu ya kuweza kupatia hela. Zaidi ya kuomba tu labda kwa mtu naeleza shida zako mpaka nazielewa mpaka za uvunguni. Shirika la Kea lilianza kufanya kazi nchini Tanzania mwezi wa 4 mwaka wa 1994 ikiwa ni mwitikio wa kimataifa wa mgogoro wa kisiasa nchini Rwanda ambao ulisababisha wimbi kubwa la wakimbizi walioingia mkoa wa Kagera. Katika miaka iliyofuatia, Kea Tanzania ilitayarisha na kutekeleza programu bunifu za elimu, afya, mikopo midogo midogo na mazingira katika mikoa mbalimbali nchini Tanzania. Kuanzia mwaka 2006, shirika la kimataifa la Kea nchini Tanzania limekuwa likifadhili programu ya uwezeshaji wa wanawake na wasichana, Women and Girls Empowerment Program kwa kifupi WAGE. Mradi wa WAGE ulianzishwa kwa lengo la kuwawezesha wanawake na wasichana waishio katika hali duni ambao wako pembezoni kujikomboa kiuchumi, kijamii na kisiasa katika wilaya za Magu, Misungwi, Khamar, Kasulu, Micheweni na Kinondoni. Misungwi ilikuwa ni eneo letu ambalo tumeanza kazi toka mwaka 2002 katika miradi ya kilimo, katika miradi ya afya, katika miradi ya elimu. Kwa hiyo kwa kuna miradi mbalimbali pale. Na tukaona kwamba tukipeleka na mradi huu tena wa kuwawezesha wanawake na wasichana, athari itakuwa kubwa kwa sababu mwanamke kama mwanamke ni binadamu na ana mahitaji mengi. Uwezo ukasema kwamba utafanya mradi mmoja ati ukamkwamua kiuchumi au kijamii au kisiasa. Kwa hiyo ndio maana tukasema kwamba basi mradi huu wa wanawake na wasichana sehemu moja ya kupeleka ni Misungwi. Tulianza kwa kutumia vikundi vya hisa, kuwaunganisha wakina mama katika vikundi vya hisa. Lakini vile vile bado watakuwa na fursa ya kuweza kujiendeleza kiuchumi. Wataweza kununua share, wataweza pia kupata fursa za mikopo. Lakini pia na kujiwekea akiba ya baadaye na kuweza kuhamasisha pia viongozi, angalau kati ya wale viongozi watano, wale watatu wawe wakina mama. Katika wilaya ya Misungwi, mradi wa WAGE unafanya kazi kupitia vikundi vya hisa zaidi ya 129. Lengo la mradi huu katika wilaya ya Misungwi ni kusaidia uboreshaji wa huduma za afya ya uzazi. Vikundi vya hisa, Village and Savings Loan kwa kifupi VSL, vinatumika kama chombo cha kuongeza kipato cha fedha na huundwa na wanachama wasopungua 15 wala hawazidi 30 kwa hiari yao wenyewe, ambapo asilimia 70 ni wanawake na asilimia 30 ni wanaume. Wanachama wa vikundi vya hisa hukutana mara moja kwa wiki na kununua hisa kulingana na bei waliokubaliana. Na kila mwanachama ana fursa ya kukopa na kurudisha fedha kwa riba ili kuongeza akiba ya kikundi. Wanakikundi vile vile huhudhuria mafunzo ambapo wanajifunza hatua zote za kuanzisha biashara ndogo ndogo zenye tija, ikiwa ni pamoja na utambuzi wa biashara, mpango kazi na usimamizi, utafiti wa masoko, tathmini ya faida na gharama, lakini pia utunzaji wa kumbukumbu. Kwa sababu baada ya kujiunga na kikundi, angalau naona kwamba maisha yangu na shughuli zangu nazimudu kweli kupatana hivi vikundi vilivyonisaidia. Tunajisikia raha tu kwa kwenye hisa. Kwanza tumekuwa na ushirikiano na upendo baina ya wanahisa. Na anaweza akaenda akamweleza mzee wake, mume wake yani, kwamba wanahisa fulani matakiwa sehemu fulani. Kwa hiyo mama anaaga na anaruhusiwa na anaenda bila wasiwasi. Nilikuwa sinaweza kwanza nilianza kukata tamaa kwa sababu mimi nilianza kutembea tembea, nimetembea sana Dar es Salaam, Arusha kutafuta maisha. Lakini baada ya kuingia kwenye kikundi na jinsi nilivyokuwa napata pesa, basi nikaona kumbe haina haja hata ya kutembea. Kumbe pesa iko tu hapa. Vikundi hivi husimamiwa na waalimu wajulikanao kama waragbishi, ambao ni wakala wa mabadiliko katika jamii. Waragbishi hujengewa uwezo kupitia mafunzo ya uragbishi ambayo huwawezesha kusaidia wanavikundi vya hisa na jamii kwa ujumla kutambua na kuchanganua matatizo yao na kutafuta
utatuzi sahihi. Tulikuwa tuna uongozi ambao pengine ulikuwa ni uongozi mkandamizi. Lakini baada ya kupewa wale mafunzo ya uongozi, tumeshajua sasa nafasi zetu za uongozi. Kumbe kwamba tulikuwa tunakandamizwa, na sasa hivi kwa kweli jamii imeshaelewa swala zima la uongozi. Lakini pia mafunzo ya ujasiriamali yamenifanya hata nikoe mjasiriamali ambaye naweza nikaongea sehemu yoyote ile. Mimi kama mlagabishi naweza kwenda kaya hadi kaya kwenda kuelimisha mambo ya afya ya uzazi, mimba za utotoni, mimba zisizotarajiwa. Na katika vikundi kupitia kuelimishwa kwa wale wenzetu waliokuwa wamepata mafunzo, na sisi tumeweza kutumia hiyo kuelimisha hata wale watoto na ile jamii inayotuzunguka haki sawa ya kijinsia. Baada ya kufiwa na mume wangu, niliishi maisha ya ukiwa sana, ya upweke. Lakini ikafikia kipindi kupitia waragabishi ambao wao katika eneo langu hili walinifikia kwa ajili ya faraja. Na walinipa mawazo mazuri ya kujiunga na kikundi ili niweze kushiriki na wenzangu. Nilipopata mafunzo ya kea, unaona, ndio yakanipa ujasiri sasa. Ndio nikapata mwanya wa kuwa nagombea popote pale nikisikia kuna nafasi inayonilenga kwamba mimi ni mwanamke nigombee, nagombea. Baada ya kupata mafunzo ya kea, ilibidi na mimi nigombea katika ujumbe wa baraza hili la kata, ili mradi kusaidia wakina mama ile jinsia ya kupata haki ya wakina mama. Mafunzo ambayo nimeyapata yameniwezesha kweli. Kwanza tulikuwa hatujui kwamba mpango kazi unatengenezwaje. Hiyo nayo imeniwezesha katika ndani ya utendaji, kwa sababu bila kujua mpango kazi huwezi kujua pesa zichangishwaje. Halmashauri na walagabishi kwa kweli tuna ushirikiano mkubwa. Kila mwezi huwa inabidi walete taarifa ya maendeleo kwa kila kitongoji. Baada ya taarifa kuja, kama ina matatizo, kuna sehemu wamekwama, huwa tunaingia sasa kama serikali. Katika kufanikisha uboreshwaji wa huduma bora za afya ya uzazi katika wilaya ya Misungwi mkoani Mwanza, mradi uliweza kutumia mbinu ya pima kadi ambayo ilitumika kupima ubora wa upatikanaji na utolewaji wa huduma za afya. Hii kadi, kama yule mteja atakapokwenda kwenye kituo, je, atapata huduma inayotakiwa? Je, yule mtoa huduma atampa huyu mpata huduma ile huduma anayohitaji? Lakini pia na wale ambao wanaotoa huduma hizo pia nao wanakaa naangalia, je, jamii hii tunayoihudumia pengine ina shida gani, ndio maana labda huduma za afya hazipewi kipaumbele. Kwa hiyo baadaye wanakuja kuwa na mkutano mmoja mkubwa, interface meeting, ambayo sasa wanakaa na kujadili. Kila mmoja ataeleza kile ambacho alichokiona kuhusiana na hiyo huduma. Na baada ya hapo wanakuja kugundua kwamba tatizo liko mahala fulani. Baada ya kubaini zile changamoto, tukaona kwamba changamoto kubwa iliyoko kwa upande wa afya katika hiki kijiji ni zahanati, yani hospitali. Basi kwa kutumia ule utaratibu wa pima kadi tulioelimishwa na kutokana na shirika la Care, ndipo tukaamua kwamba tuanze ujenzi wa zahanati, yani hospitali. Tukawaelezea wananchi, wananchi wakaliafiki, wakaona hilo ni swala zuri. Na wakaanzisha mchango sasa, kila kaya 10,015. Unaona? Alafu kusomba mchanga ni nguvu zao wananchi, maji, unaona? Mawe wanaenda kutoa kwa milima, kila kaya unatoka mtu, kila kaya unatoka mtu. Zile hela sasa wanazochanga ndio wanaleta litipa, linakuja linasomba mawe. Tumefiatua tofali, tukasomba mawe, ndio tukaanzisha msingi kwa ajili ya ujenzi wa hospitali yetu, yani zahanati, ili tuweze kuboresha maisha ya uzazi salama. Pimakadi kama pimakadi ililijadili lile, ikaangalia mapungufu ya kutokuwa na nyumba za waganga, unaona? Tukakaa na serikali ya kijiji, badala tukaenda mkutano wa hadhara, taarifa hizo tukazipeleka mpaka kwa DMO akaliona. Baadaye waheshimiwa madiwani wakakaa na kutupa angalau fungu kwa ajili ya kufanikisha ujenzi wa nyumba. Kulikuwa na vituo vya kutolea huduma lakini havikuwa na wataalamu. Hakukuwa na nyumba za kukaa watumishi. Lakini kwa kushirikisha wale wananchi na jamii yenyewe ikatambua umuhimu, imeweza kusaidia. Kumekuwepo na ongezeko la watu wanaokuja kwenye vituo vya tiba, kumekuwepo na ujenzi wa nyumba za watumishi, mfano kituo cha ng'ombe, na tumeweza kupeleka hata watumishi wataalamu pale, manesi midwife. Hii vitu ni kwa sababu ya ule uelimishwaji na ushirikishwaji.
sababu kulikuwa na dhana kwamba kila kitu kinatoka juu. Sasa huku wananchi wao wakawa wasubiri kuletewa. Lakini huu ushirikishwaji hasa wa makundi lengwa, hasa wa kina mama wajawazito, jamii yenyewe, male involvement, wakaona kumbe ile huduma ni yao, si huduma ya juu. Kwa hiyo hata kumweleza kwamba bwana hapa hatuna nyumba ya mtumishi, wana ule utayari unakuwepo wa kuweza kusomba mawe, kushirikishana kwa lolote linalotokea. Yeah, wametusaidia sana. Wamejitahidi sana kuhamasisha. Nyumba iwepo, manesi tuletwe. Kwa sasa hivi tuko manesi watatu na masio wawili. Sasa hivi tuko hapa hapa. Kwa watu wanapata huduma tu kirahisi kwa sababu tunalala hapa muda wote, mtu anahudumiwa. Zamani nyumba ya kukaa huduma ilikuwa ipo. Sasa hivi tumepata huduma kwa sababu nyumba tumejenga, wana kijiji tunapata huduma nzuri. Hii zahanati imetusaidia kwa sababu hatupotezi muda. Kwa hiyo unaenda muda mfupi tu, unarudi na unaendelea na shughuli zako za uzalishaji mali. Vile vile hata kama ni watoto tunawapeleka kliniki, yani kila siku, kila mwezi mtoto unampeleka kliniki kuanzia unapomzaa mpaka anafikisha miaka 5. Hii zahanati iko karibu na shule yetu. Huwa kuna magonjwa yanayotokea ghafla. Mtoto amepigana mwenzie, tayari tunasogea moja kwa moja unamleta, anapata huduma. Mtoto anaugua tumbo la ghafla, tunakuja hapa tunapata huduma. Tofauti na siku za nyuma ambapo ulikuwa unaanza kutafuta usafiri kwanza mpaka kufika kwenye kupata ile huduma. Lakini sasa hivi imekuwa ni hapa hapa tu karibu. Manesi wetu walikuwa hawana lugha nzuri ya kuongea na watumia huduma ya hapa. Lakini siku hizi wanaongea nao vizuri, wanawaelekeza. Tunashukuru sana mradi wa CARE kutuletea pima kadi. Shughuli hizi zilitakiwa zifanywe na halmashauri. Sasa unapopata mdau wa maendeleo kuchangia shughuli za maendeleo kwa wananchi wako, ni jambo la kushukuru. Sasa hivi tunao wanaume wa mifano ambao wanabeba mtoto anampeleka kliniki, anabeba mke wake wanaenda wote kliniki, kwenye maandalizi ya uzazi wote wanakaa wanapanga kabisa kwamba tuandae kipi na tuchague wapi tutaenda, ataenda akajifungulie na nani atakayemsindikiza na nyumbani tutamwacha nani. Yani sasa hivi kila mmoja ameshagundua umuhimu wa afya ya mtoto na mama, ameshagundua namna ya kujikwamua na maisha kwa kufanya biashara ndogo ndogo, ameshajikwamua kwa kujua nini maana demokrasia, kwa sababu Weji imefundisha mambo mengi mno kwa upana wake. Bila CARE nisingesomesha watoto wao. So nilikuwa nachukua hela hapa na lima, naweka vibarua, napata pamba ya kutosha nasomesha mtoto. Nilikuwa sina matako kabisa na mtoto wa kike kwamba akasome. Lakini baada tu ya Weji ilivyokuja, nikaona kumbe kuna haki ya mtoto wa kike kwenda kusoma. Yote haya ni matunda tu ya CARE. Kwa sasa vifo vimepungua. Hata wamama kufia njiani, kufia nyumbani, yani ni hamna. Yani jamii kama mimi binafsi, jamii nimeshaelimisha vizuri sana, nimeshaelewa umuhimu wa kliniki mapema. Ukiangalia trend ya maternal mortality rate ilivyokuwa, tukianzia hata kwa 2009, 2010 tulikuwa na vifo vya wakina mama kama 16 hivi. 2010, 2011 tukaja vikapungua mpaka 2011. Lakini mpaka sasa hivi, Januari 2013 mpaka hii Oktoba, tuna vifo vitatu vitu. Weji imenitoa nyuma, yani imenipeleka mbele. Sasa hivi ni mjasiriamali bora. Lazima nijisifie kwamba mimi nimefanya biashara bora. Nina biashara, nina bustani, nina ng'ombe, nyumba nimejenga. Kwanza wakina mama walio wengi, hata zile kufanya kazi tu za nyumbani, ni mpaka baba ndo aamue. Walikuwa hawana maamuzi. Mimi ndo nilikaona kwamba kwa vile nimeshapata elimu, nishakuwa muelewa, lazima hii kiti lazima nigombee niwe mjumbe ili kusudi niwakilishe wakina mama. Hao wakina mama ni waamshe kutoka sehemu waliokuwa, kusudi waende sehemu nyingine. Tumeweza kufanya kazi na vikundi karibu 1800 kwa mradi huu pekee. Lakini kama shirika la CARE pia tuna vikundi zaidi ya hivyo. Kwa 1800 na tumekuwa tukiwafikia watu zaidi ya 1045 kwa kupitia vikundi pekee. Na kati ya hao 70% ni wanawake. Na unapomfikia mwanamke umefikia CARE. Na tunajua kabisa kutokana na takwimu za nchi hii, CARE moja ina wastani wa watu 5. Mahesabu rahisi tu. 45,000
pata 70% ni kama watu wanawake 1,032 hivi. Ukifanya mara 5 ni watu wengi kama karibu 100,500 zaidi. Sustainability ya program hii lazima iwe mainstreamed katika budget za halmashauri. Kwa sababu kwanza kuna ile user department, nikimaanisha ile sekta ya afya. Katika ule mpango wa kabambe wa afya, yani comprehensive cancer development plan, tutatenga fedha kwa maana ya kuweka sustainability ya mradi huu. Lakini pia kupitia katika mpango wa maendeleo wa sekta ya afya mam, pia tutaendelea kutenga fedha katika budget hii kuhakikisha kwamba programu hii inakuwa sustainable kwa sababu inawagusa maisha ya wananchi. Na hata katika miradi, amini fedha za ruzuku ya maendeleo tunazozipata kila mwaka, kama halmashauri pia tutaendelea kuhakikisha kwamba tunafanya allocation ya funds ili kuhakikisha kwamba programu hii inakuwa sustainable.